Iki kutangazia kutoka studio namba 1 hapa jijini Dodoma. Karibu katika taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo. Msomaji ni Mindi Joseph na kwanza ni muhtasari wake. Rais Mwinyi amwapisha makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Na kimataifa, Ufaransa yaungana na Marekani na Uingereza kuwataka raia wake kuondoka nchini Mali. Na katika michezo, Simba dimbani usiku huu kuivaa JKT Tanzania mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Hujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea dakika 60 za habari. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwapisha Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Mariango Mgeta na ripoti kamili. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameteuliwa kushika wadhifa huo kwa mara ya pili katika awamu ya 8 ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hafla ya uapisho imefanyika leo tarehe 8 Novemba 2025 katika ikulu ya Zanzibar na imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, viongozi wa dini, maafisa wa vikosi vya ulinzi na usalama kutoka serikali ya mapinduzi Zanzibar pamoja na familia za. Mimi Hemed Suleiman Abdullah na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hemed Suleiman Abdullah na hapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti serikali ya mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za ujumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Hemed Suleiman Abdullah na hapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti serikali ya mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mara baada ya kuapishwa, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuwa katika kipindi cha pili cha serikali ya awamu ya 8 atahakikisha nasimamia vema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na miradi yote ya maendeleo kwa maslahi mapana wa Zanzibar. Hii ni ishara ya kwamba Mheshimiwa Rais angependa sana tuendeleze kwa kasi kubwa ile kazi ambayo tulianza katika kipindi cha kwanza cha serikali ya awamu ya 8. Kwa hiyo kimsingi nimepokea kwa furaha, nami ni muahidi Mheshimiwa Rais kwamba nitafanya kazi kwa bidii kubwa, lakini nitatumia maarifa yangu yote kwa kushirikiana na wenzangu, lakini chini ya miongozo yake kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo ameyakusudia kuyatimiza katika kipindi hichi cha pili cha serikali ya awamu ya 8 yanatimia chini ya usimamizi wangu nikiwa kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali. Nashukuru wananchi wa Zanzibar kwa kuendelea kudumisha amani, hasa katika kipindi kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Nadhani Mheshimiwa Rais wetu atakuwa ameweka historia kwa Zanzibar. Imezoeleka kila baada ya uchaguzi kuna matukio yanakuwa yanatokea, lakini kwa sasa alhamdulillah tunakwenda vizuri. Hii ni heshima kubwa kwa nchi yetu, lakini ni heshima kubwa kwa rais wetu, na waomba Wazanzibari wote tuendelee kudumisha amani na Watanzania wote kwa ujumla. Aidha, Mheshimiwa Hemed amewataka wananchi kuendelea kudumisha amani na mshikamano uliopo nchini. Mariango Mgeta, Sky TV, Dodoma. Asante Mariango Mgeta kwa undani wa taarifa hiyo. Na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema serikali imechukua hatua za kurejesha utengamano katika nchi na kuhakikisha wananchi wanaishi katika utawala wa sheria. Taarifa ya Ibrahim Jamali inafafanua zaidi.
Makamu wa rais amesema hayo wakati akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wa nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika kwa njia ya mtandao akiwa mkoani Dodoma. Amesema dhamira ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha mchakato wa mazungumzo ya maridhiano unafanikiwa ili kuwa na taifa lenye amani na umoja na kuendelea kuwa mfano wa utulivu katika Afrika na dunia kwa ujumla. Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imechukua hatua za kurejesha utangamano katika nchi yetu, ambao sasa nchi yetu ni shwari na kila mtu anafuata utawala wa sheria. Lakini dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaanzisha mazungumzo ya maridhiano ili kuhakikisha hata hao wachache wanapata nafasi ya kusikilizwa ili kuwa na taifa lenye amani na umoja na kuendelea kuwa mfano wa utulivu katika Afrika na dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais Samia Suluhu Hassan amenituma niwahakikishieni kwamba nchi yetu ni salama na tulivu na iko tayari kupokea wageni wa aina mbalimbali kutoka duniani kote kwa mafanikio ya nchi zetu zote. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan viongozi wa SADC waliofanikiwa kufika kwenye siku ya uapisho wa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nawashukuru viongozi waliotangulia kuzungumza kabla yangu ambao wametoa pongezi za dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nataka niwahakikishie kwamba hakuna jitihada ambayo Rais Samia ataiacha katika kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo, lakini pia amani ya nchi yetu inaendelezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nirejee kwenye ajenda ya kikao chetu cha leo. Kwanza nitumie nafasi hii kuishukuru sana Madagascar kwa kazi nzuri ambayo imefanya kwa miezi miwili iliyopita, lakini vile vile kwa uamuzi wake wa kuachia wenyekiti kwa kutambua kwamba katika mazingira waliopo sasa wanaweza wasitoe uongozi makini. Kwa wameona watoe nafasi kwa watu wengine. Tunawashukuru sana kwa uamuzi huu wa busara. Lakini pia nitumie nafasi hii kipekee sana kuwashukuru Afrika ya Kusini na kipekee Rais Cyril Ramaphosa ambaye daima amekuwa mstari wa mbele kutoa suluhu katika jambo lolote ambalo linatokea kwa nchi zetu za SADC na hivyo kuendeleza umoja wa nchi zetu za SADC. Tanzania inaunga mkono mapendekezo yaliyotolewa, lakini pia inatoa wito wa kujifunza kutokana na kilichotokea sasa ili tuwe na utaratibu ulio wazi katika kanuni zetu ambao jambo lolote likitokea basi tunaweza kwa kutumia kanuni zetu kupata suluhu mara moja ya jambo hilo, na hasa kwenye eneo la utatu au troika ambao ni muhimu sana katika usalama wa nchi zetu za SADC. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza. Mkutano huo ulilenga kujadili kujiondoa kwa nchi ya Madagascar kama nchi mwenyekiti wa SADC, ambapo nchi ya Afrika Kusini imependekezwa kuwa mwenyekiti wa kipindi cha mpito mpaka kufikia mwezi Agosti 2025. Mkutano huo umekubaliana kuendelea kutumia kauli mbiu ya mkutano wa 45 wa SADC uliofanyika nchini Madagascar, ambayo ni kuimarisha viwanda, mapinduzi ya kilimo, mabadiliko ya nishati kwa SADC yenye uhimilivu. Mimi ni Ibrahim Jamali, Sky TV Dodoma. Asante Ibrahim Jamali kwa ndani wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Waliokuwa wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kupitia vyama vya upinzani wamesema uchaguzi umekwisha na kuwataka Watanzania kuendelea kudumisha amani na utulivu. Kama kuna tofauti zimalizwe kwa njia ya mazungumzo. Taarifa ya Nora Damiani inafafanua zaidi. Wagombea hao kupitia vyama vya CUF, DP, NLD, UDP na ADA TADEA wameeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wakizungumza na vyombo vya habari na kusema Watanzania wote wana wajibu wa kulinda amani na kuhakikisha kuwa wanatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kizazi kijacho. Tunayo nchi moja tu. Tunapozungumza swala la amani, sasa hivi uchaguzi umekwisha. Umekwisha na mambo yake. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni Tanzania na Watanzania. Hamna kitu ambacho huwa kinafanyika perfect kabisa, kwamba hiki sasa kiko perfect 100% kwamba kiko vizuri. Kama kuna tatizo limetokea mahali fulani, kwanza tushughulike na swala la amani. Tupate utulivu kwenye nchi, tuweze kuijenga nchi yetu. Tunapotikisika kama taifa, lazima turudi haraka tubaki kuwa taifa. Halafu tofauti zetu zilizopo tunaweza tukazimaliza kwa kuzungumza na kuambizana kwamba haki hii haijatendeka na haki hii haijatendeka, hili linatakiwa likae hivi na hili likae namna hii.
Sote sasa hivi tuna wajibu wa kulinda amani yetu. Tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kizazi kijacho na chetu. Lakini pia ni wajibu wetu kuona kwamba nchi inaendelea kuwa iko salama. Kwa sababu uchaguzi ukiisha usiishi na amani. Lazima amani tuiishi. Kwa kama amani tuiishi, na sisi wanasiasa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba amani tunaendelea kuisisitiza na kuihubiri. Swala la amani halina mbadala. Swala la amani ni swala ambalo kimsingi ni jambo zito, ni jambo muhimu ambalo Watanzania wote wanatakiwa walienzi kwa wivu mkubwa, kwa sababu tumeona siku mbili za moto ambazo kila mtu ukimwelezea habari ya kukinukisha nadhani anaweza akakushambulia kwa makofi, kwa namna ambavyo Watanzania wameona ile kadhia ya lockdown ya siku 2-3 kwa ajili ya usalama wao. Kwa hiyo sasa hivi tunaongea lugha moja, Watanzania wanaongea lugha moja ya amani. Hakuna ambaye anaweza akapingana na lugha ya kutunza amani ya nchi. Kwa hiyo nitoe mwito kwa Watanzania, hasa vijana, asiingie kwenye makundi ambayo yanaweza akaliangamiza taifa. Mimi kama ambaye nilishiriki kwenye uchaguzi, naendelea kusisitiza suala zima la kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu, kwa sababu leo tuko hapa kwa sababu nchi yetu imeasisiwa kwa misingi imara ya amani, na sisi tunatakiwa kuidumisha amani hii kwanza kabisa, kwa sababu tunapokuwa na mazingira ya amani na utulivu tunaweza kufanya maendeleo makubwa ya mtu mmoja mmoja, lakini na ya nchi kwa ujumla. Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa ambaye pia alikuwa mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ADA TADEA, Juma Ali Atibu, amesema kampeni zilifanyika kistaarabu na wananchi walijitokeza kwa wingi kusikiliza sera na kuwataka vijana kuepuka vishawishi vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani nchini. Watanzania wenzangu, tuendelee kuitunza amani ya nchi yetu. Hakuna jambo zuri kama kutunza amani. Yaliyotokea tuyachukulie ni changamoto ya kimaisha, yasitokezee tena. Kwa hivyo niwaombe vijana, hii ni nchi yao. Wazee watangatuka, wao watalichukua taifa hili. Kwa hivyo asitokezee mtu akashawishi vijana wetu au watoto wetu. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV. Mtazamaji wa Tazama Ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetangaza kalenda ya kitaaluma ya mwaka wa masomo 2025-26 ya vyuo vyote. Karibu tena mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV. Mimi ni Mindi Josefu. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inapenda kutaarifu umma kuwa kwa mujibu wa kalenda ya kitaaluma ya mwaka wa masomo 2025-26 vyuo vyote vya elimu ya kati na ya juu vya umma na binafsi vitafunguliwa kama ifuatavyo. Wanafunzi wa mwaka wa kwanza watatakiwa kuripoti vyuoni kwa ajili ya programu ya utangulizi kuanzia Novemba 17, 2025 kabla ya kuanza rasmi kwa masomo. Wanafunzi wanaoendelea watarudi vyuoni kuanza rasmi masomo kuanzia Novemba 24, 2025. Lakini pia wizara imewahimiza wanafunzi kuhakikisha wanawasili vyuoni kwa wakati, kufuata ratiba zilizopangwa na kushiriki kikamilifu katika shughuli zote za kitaaluma. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Ili kuongeza viwango vya lishe bora na kuwa na mkakati wa pamoja kupunguza athari za lishe duni, Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela imeingia makubaliano na Jumuiya ya Mashariki ya Kati na Kusini ili kupambana na hali hiyo. Amina Ngahewa kutoka jijini Arusha ana taarifa kamili. Hatua hiyo imebainishwa na makamu mkuu wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela, Profesa Maulilio Kipanyula, ambapo mbainisha kuwa ni fursa kwa taasisi hiyo kuonesha umahiri na kutangaza bunifu zinazozalishwa nchini na kuwa msaada kwenye mataifa mbalimbali barani Afrika. Sisi ni magwiji kwenye kufanya utafiti unaolenga kutafuta majawabu ya changamoto mbalimbali katika jamii. Na kwa muktadha wa leo tumekubaliana kufanya kazi kwa pamoja, kufanya utafiti kwa pamoja kwenye maeneo ya mifumo ya afya,
matumizi ya teknolojia za kidijitali kwenye kutatua changamoto mbalimbali za afya. Kwa hivyo sisi kama taasisi ya sayansi, teknolojia na ubunifu tumejicommit kwenda kuzalisha teknolojia, kwenda kuzalisha majawabu yanayokwenda kuimarisha mifumo ya afya nchini na Afrika kwa ujumla. Kwa sababu jumuiya hii iko kwenye nchi nyingi. Kwa kwetu sisi ni fursa pia kupata access kwenye hizo nchi, kwenda kufanya kazi kwenye hizo nchi, kwenda kujenga mifumo hiyo ya afya, kwenda kupeleka hayo majawabu ya kidijitali katika sekta ya afya hapa Tanzania na kwenye hizo nchi ambazo ni wanachama wa jumuiya hii ya ICSA. Kwa hivyo tunatarajia kwamba baada ya makubaliano haya kinachofuata sasa ni utekelezaji wa maeneo ambayo tumeainisha kwenye mkataba wa makubaliano. Ntuli Kapolongwe ni mkurugenzi mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kati na Kusini. Ameeleza kuwa katika kuingia makubaliano hayo wamezingatia vipaumbele 10 muhimu, ikiwemo uzalishwaji wa kituo cha umahiri kwenye masuala ya sayansi na teknolojia na ubunifu kwa ushirikiano wa wataalamu kutoka taasisi ya Nelson Mandela. Tunaona kuna umuhimu wa kuweza kutangaza mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na taasisi ya Afrika ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela, ili nchi wanachama 9 za ECSA ziweze kunufaika. Lakini kuwepo na masuala mengine ambayo profesa ameweza kuainisha ambayo yanafanywa na hii taasisi, hususani kwenye ubunifu na kusaidia masuala ya lishe. Eneo la Jumuiya ya Afya ya Afrika Mashariki, Kati na Kusini, ECSA Health Community, ni kwamba hali ya udumavu ni 30-35. Kwa hiyo na sisi tunahitaji sasa teknolojia ya masuala ya lishe ili kupambana na changamoto ya udumavu, kwa sababu tunajua madhara yanayotokana na udumavu. Kwa hiyo nchi wanachama wetu bado zinakabiliwa na hali ya udumavu ambayo inahitaji sana teknolojia mbalimbali ili kuweza kubadili hali iliyopo. Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV. Asante Amina Ngahewa kwa undani wa taarifa hiyo, na tuangazie taarifa nyingine. Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma imekuwa ikiendelea kutoa elimu ya lishe mahususi kwa watoto walioungua ili kuwasaidia kupona haraka na kurejea katika hali nzuri ya kiafya. Watoto wanaoungua huhitaji lishe yenye virutubishi vya kutosha kusaidia mwili kurejesha ngozi, kuimarisha kinga na kujenga upya tishu zilizoharibiwa. Kwa mujibu wa wataalamu, upungufu wa lishe bora unaweza kuchelewesha kupona na kuongeza hatari ya maambukizi. Bi Nusrati Swaibu ambaye ni afisa lishe kutoka Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma anafafanua zaidi. Nusrati Swaibu Rubambura ni afisa lishe wa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma. Niko hapa kuongelea lishe ya watoto ambao wameungua aidha kwa moto au kwa maji ya moto. Watoto hawa wakifika hospitali huwa tunawapatia vyakula ambavyo ni vyakula maalum. Kuna aina mbili ya vyakula maalum. Chakula cha kwanza tunakiita whey protein. Na aina ya chakula cha pili kinaitwa golden milk. Whey protein ina ingredients zake ambazo tunazitumia, kwa mfano maziwa, mayai, limau, sukari pamoja na limau, maziwa, mayai pamoja na sukari. Hivyo vitu tunaviandaa, kuna maandalizi ambayo tunayafanya, maana ni process ndefu, lakini ni vitu ambavyo vimecontain hivyo vitu ambavyo vina protein kwa wingi, energy ambayo ni calorie, ambayo inamsaidia huyu mtoto ambaye ameungua kuweza kupata nguvu, na pia hii protein inamsaidia katika kujenga zile seli mpya ambazo zimeungua. Na pia inafyonzwa haraka mwilini, kwa sababu ukimpa protein, kwa mfano kama ni yai, kama yai lenyewe kimpa, ambalo yai kama yai haliwezi kufyonzwa kama inavyofyonzwa whey protein. Na chakula special cha pili ni golden milk. Hii golden milk ni anti-inflammatory na pia ni antioxidant. Mtoto akiungua au mtu akiungua huwa kuna inflammation nyingi ambazo huwa zinatokea. Ili kuweza kuzuia au kudhibiti inflammation, tunampa hiyo golden milk. Na golden milk ni nyepesi sana kuiandaa. Huwa ni maziwa, unaweza kuwa na glasi moja ya maziwa
ukawa na turmeric ambayo tunaita binzari, lakini iwe fresh. Na pia kitu kingine ni pilipili manga. Pilipili manga inaenda pamoja na binzari, maana binzari ni powerful antioxidant ambayo ili ifanye kazi lazima kuwepo pilipili manga. Na pia kuna mdalasini ambao unasaidia katika kuongeza flavor na yenyewe ni anti-inflammatory, na pia na tangawizi. Hivyo ni vitu ambavyo vinasaidia katika kuitengeneza hiyo golden milk. Na pia hiyo golden milk itamsaidia kwa sababu pale kuna protein na zenyewe zitasaidia katika kujenga seli mpya na kusaidia katika anti-inflammation. Licha ya hivyo vyakula ambavyo vyakula special, kuna vyakula kama vile maji. Maji yanatakiwa yanywe kwa wingi. Kwa sababu anapoteza kiwango kikubwa cha maji akiungua, anatakiwa anywe maji ya kutosha. Na sio maji tu. Unaweza ukampa juisi, vimiminika kama juisi, supu, inaweza kuwa ni supu ya nyama, supu ya samaki, supu ya mboga za majani, supu ya biringanya, nyanya chungu, supu yoyote ambayo itasaidia kuongeza maji mwilini. Na juisi yoyote kama juisi ya parachichi au juisi ya limao, juisi ya aloe vera, juisi ya beetroot ambazo zitasaidia pia kwenye kuongeza madini chuma. Na kuna vyakula vingine pia kama vile vyakula ambavyo vina protini kwa wingi. Hii tunaichukua high quality protein kwa sababu itasaidia katika kuimarisha kinga yake ya mwili na katika kutengeneza seli mpya. Kwa mfano wa vyakula hivyo ni kama lean meat ambayo ni steak. Kuna ini, kuna kuku, kuna samaki, kuna mayai na maziwa pia. Hivi vinasaidia katika kuzalisha seli mpya na kusaidia katika kinga ya mwili. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, hii ni Sky TV, unatazama ulimwengu wa habari. Mimi ni Mindi Josefu. Waheshimiwa wabunge wateule leo tarehe 8 Novemba 2025 wamewasili kujisajili katika viwanja vya bunge jijini Dodoma kabla ya kuanza kwa mkutano wa kwanza wa bunge la 13 unaotarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 11 Novemba 2025. Usajili huo unafanyika kabla ya kuanza kwa mkutano wa kwanza ambao pia unatarajiwa kuanza mkutano wa kwanza wa bunge la 13 ambao pia utafanyika kuanzia tarehe 11. Na baada ya shughuli za kijamii kusimama kwa siku kadhaa kutokana na maandamano yaliyoambatana na vurugu za uchaguzi Oktoba 29 mwaka huu, maeneo mbalimbali nchini shughuli kwa sasa zinaendelea kurejea katika hali ya kawaida, na wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika na sasa hali inazidi kurejea. Johannes Michael ana ripoti kamili. Maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo ikiwemo Mbezi Luiz na Kibamba ili kupata maono ya wananchi hasa wafanyabiashara kufahamu hali ya shughuli zao ikoje tangu kuruhusiwa kuendelea kwa shughuli za kijamii kama ilivyokuwa awali. Lakini pia licha ya shughuli zao hizo kurejea, wananchi hao wamesema bado idadi ya wanaofika sokoni kwa ajili ya kununua bidhaa ni ndogo, hali inayochochea mazingira magumu ya kikazi zao. Kwa sababu kutokana na hizo changamoto zilizotokea kwa kipindi hichi tulichopita, kwa sasa hivi imekuwa changamoto, tumerudi kama hivyo wafanyabiashara tumerejea kwenye biashara zetu, lakini changamoto iliyopo ni kwa ajili ya wateja. Sasa bado wako majumbani. Kwa majina naitwa Gloria Jackson Mwangi, ni mkazi wa Mbezi hapa. Kutokana na kile kilichotokea tarehe 29 mpaka sasa hivi tumekuwa na shida, biashara zetu haziendi, tumestopisha biashara, mambo yameshona kwenda, mazingira yetu yameharibika kazini, tunaanza kama hivi tena kusimama barabarani kama mwanzo. Kwa hiyo ndio hivyo, sijapenda hii hali ilivyotokea. Sasa kwa mwisho wa mwezi kuna hela tunapokeaga. Sasa kama hivyo nimestopisha biashara yangu, hela yangu inazidi kupungua. Kwa hiyo mimi nakosa faida ambayo sitoiona faida kwa mwezi huu kusema kweli. Mimi naitwa Daniel Samuel. Mimi ni mkazi wa hapa, naishi Mbezi Luiz. Changamoto hapa ilikuwepo ni vyakula. Vyakula vilikuwa juu bei, vilikuwa bei ya juu na tuko ndani. Ina maana kwamba hiyo ni athari. Naomba serikali kwamba warudishe miundombinu ya usafiri, mwendo kasi, wairudishe irudi katika hali yake. Maana athari inayokuja ni katika usafiri wa kwenda mjini, wa kwenda katika mihangaiko. Ndio athari yake.
warudishe miundombinu ya mwendokasi maana katika stage yetu ndogo ile pale choo ambacho sasa hivi wanakirekebisha. Basi nadhani kwamba serikali imelisikia hilo na wanalifanyia kazi. Maana kuna vingi nimeviona wanarudisha. Johannes Michael, Sky TV. Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea kwa moja tunaungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa. Hapo huko kubwa zaidi ni Ufaransa yaungana na Marekani na Uingereza kuwataka raia wake kuondoka nchini Mali. Sky TV. Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 3336. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii. Sky TV, above the limit. Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marhubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mix by Yas. Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali. Sky TV. Za kimataifa. Karibu katika habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
Ufaransa imeungana na Marekani na Uingereza kuwataka raia wake kuondoka nchini Mali, ikitoa ushauri rasmi siku ya Ijumaa Novemba 7 na kuonya dhidi ya safari zote kuelekea taifa hilo la Afrika Magharibi na kutoa wito kwa raia kuondoka haraka iwezekanavyo, huku hali ya usalama ikizidi kuzorota kwa kasi. Onyo la dharura la Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa linakuja huku ghasia za wanajihadi zikizidi, huku raia 14 wa Mali wakiripotiwa kuuawa katika siku za hivi karibuni katika mji wa Lere. Mgogoro wa usalama na kiuchumi umechangiwa kwa kiasi kikubwa na kundi la kuunga mkono Uislamu na Waislamu jinimi lenye uhusiano na Al-Qaeda ambalo limeweka kizuizi cha kudorora kwa uagizaji wa mafuta na kudumaza uchumi wa Mali. Ghasia zinazozidi kukithiri zimeilazimu serikali kufunga shule na vyuo vikuu kote nchini, huku upatikanaji wa umeme ukiwa umetatizwa pakubwa na kusababisha hali mbaya ya kibinadamu na usalama. Kwingineko, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema leo kuwa takribani watu 100 wamerekodiwa kutekwa nyara ama kutoweka nchini Syria tangu mwanzoni mwa mwaka, huku kukiwa na ripoti mpya za watu kuendelea kupotezwa. Msemaji wa ofisi hiyo ya Umoja wa Mataifa, Thamin Al-Kitan, amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba miezi 11 tangu kuanguka kwa serikali ya zamani nchini Syria, wameendelea kupokea ripoti zinazotia wasiwasi kuhusu watu kutekwa nyara na kupotezwa kwa nguvu. Ofisi hiyo imerekodi angalau watu 97 ambao wametekwa nyara au kutoweka tangu Januari mwaka huu, na kusema ni vigumu kupata takwimu sahihi. Pia imesema hali tete ya usalama nchini Syria kufuatia kuzuka kwa ghasia katika eneo la pwani na mji wa kusini wa Soida imefanya kuwa vigumu kuwapata ama kuwafuatilia watu waliopotea kwa sababu baadhi wanaogopa kutoa maelezo. Ali Ketan ameongeza kuwa baadhi ya watu walikabiliwa na vitisho kwa kuzungumza na Umoja wa Mataifa. Na hatimaye nchi za Umoja wa Ulaya hazitatoa tena visa za kuingia zaidi ya mara moja katika mataifa ya umoja huo kwa raia wa Urusi kufuatia vitendo vya hujuma na uwezekano wa matumizi mabaya ya visa hizo. Halmashauri ya Umoja wa Ulaya imesema raia wa Urusi watalazimika kuomba visa mpya kila wanapotaka kuingia Ulaya kwa lengo la kuwachunguza mara kwa mara waombaji wa visa hizo ili kupunguza uwezekano wa hatari. Katika taarifa, mjumbe maalum wa umoja huo, Kaja Kallas, amesema kwa miongo kadhaa uvamizi haramu wa Urusi dhidi ya Ukraine umejenga mazingira hatari zaidi ya usalama Ulaya. Pia amesema kwa sasa wanakabiliwa na usumbufu wa droni na hujuma kwenye ardhi yao kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Kallas pia amesema ni jukumu la umoja huo wa Ulaya kuwalinda raia wao. Mwisho wa habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga. Habari za kimataifa. Asante Pius Jayunga kwa mkusanyiko wa habari za kimataifa. Mtazamaji, ni wasaa wa kuelekea dimbani sasa kuangazia ya kimichezo, na nipo na mwanamichezo Lai Said atujuze yaliyochomoza kwa upande wa michezo. Sondoke. Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii. Sky TV, above the limit. Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mix by Yas. Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali. Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi. Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la 1 mpaka la 4. Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la 1 hadi la 5. Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745557379 au 0742062424 na 0793186716. Sky TV. Michezo na burudani imeletwa kwenu na ZIC. Habari za michezo na burudani. Habari za wakati huu, mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari. Karibu katika habari za michezo na burudani. Jina langu Lai Saidi. Tukianzia hapa nyumbani ambapo kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba hivi sasa kipo dimbani katika uwanja wa Meja Jenerali Samuyo Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo mnyama Simba anakabiliana na Mafande JKT Tanzania. Mpaka muda huu kikosi cha Simba wala JKT hakuna timu yoyote ambayo imeweza kupata bao.
Kwingineko ni kuhusiana na mchezo mwingine ambao ulipigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo Pamba Jiji waliwaalika Singida Black Stars. Dakika 90 za mchezo huo zimemalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1. Bao la Singida Black Stars limewekwa kambani na Kratos Chota Chama, huku Nation akiwafungia Singida, huku mchezaji Kevin Nasho yeye akifungia Pamba Jiji. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Yanga Africans siku ya kesho watakuwa dimbani katika dimba la KMC Complex wakiwaalika KMC. Katika kuelekea mchezo huo, kocha msaidizi nambari 2 wa kikosi cha Yanga Patrick Mabedi pamoja na mchezaji wa kikosi hicho Edmund John wamefunguka maandalizi yao kuelekea mchezo huo, huku ndani ya kikosi cha KMC kocha Maximo na wamefunguka maandalizi yao. I think if you look few matches that we played, it has been our problem in terms of, not taking our opportunities. And the good thing and something that we happy as a technical team, we're getting into those areas more. I think what we need to do is just to get confidence, and we've been working so hard at the training so that we can try to convert those chances that can take us a little bit better and also give confidence to our players. Mchezo dhidi ya KMC wako wa mwisho kwenye msimamo kwa tuna tofauti jinsi tunapocheza na mtu ambaye anaongoza ligi na mtu ambaye yupo wa mwisho kwenye msimamo. Hakuna tofauti yoyote, kwa sisi tunakwenda kucheza kwenda kupata pointi 3. Yanga have as individual very quality, as team very quality as well, but we prepare a competitive game. Sometimes in football it's difficult to predict about the result. It's not easy, but we predict the competitive game. What we train our team to offer competitive game for Yanga. Mungu kwa siku ya leo tumeweza kukutana hapa tukiwa salama kabisa. Pili ni kuhusu maandalizi yetu. Kiufupi tu maandalizi yetu yamekamilika vizuri. Wachezaji wote wako sawa, hatuna majeruhi yoyote. Na kile ambacho ameweza kukisema mwalimu kwa asilimia kubwa kimeweza kukamilika. Kwanza ukiangalia kweli mechi zilizopita takriban 3-4 hatujaweza kupata matokeo mazuri. Kikawaida tu hatuwezi kuwa na hali ya kusema kwamba tunajiamini sana hapana. Lakini kwa hiki kipindi kifupi ambacho tumeweza kukaa na mwalimu ameweza kuangalia makosa gani ambayo tumekuwa tukiyafanya mara kwa mara na kuweza kuyapunguza kwa kiasi kikubwa ili kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho. Ni umakini, ametusaidia na umakini na kuangalia tupunguze makosa ya kujirudia kwenye kila mchezo ambao tunafanya. Na katika masumbwi, bingwa wa dunia wa WBO Global JR featherweight Regie Suganobu ambaye anatamba katika nafasi ya 4 katika viwango vya WBO namba 9 huko WBC na namba 11 IBF anatarajiwa kupanda ulingoni Novemba 15 mwaka huu nchini Ufilipino. Katika pambano hilo lisilo la ubingwa ya non-title fight, Suganobu atakutana na mchanja Yohana kutoka Mafia Boxing Promotion ambaye ni raia wa Tanzania, ambaye pia ni bingwa WBO Global Flyweight Champion. Pambano hili limeandaliwa na PMI Bohol Boxing Promotion na linatarajiwa kuwa miongoni mwa mapambano makali ya kusisimua na yenye ushindani mkubwa zaidi mwaka huu, ikiwaunganisha mabingwa wawili wa kimataifa kutoka mabara mawili tofauti. Kimataifa, beki wa klabu ya Real Madrid David Alaba amerudi mazoezini na anatarajiwa kujumuishwa kwenye kikosi ambacho kitakabiliana na Rayo Vallecano siku ya kesho. Alaba amekuwa nje kwa wiki kadhaa kutokana na jeraha la misuli ya ndama lililomfanya akose michezo 4. Kurudi kwake kunatoa nafuu kubwa kwa kocha Xabi Alonso ambaye bado anakabiliwa na majeraha kama ya Antonio Rudiger, Dan Carvajal na Aurelian Tchouameni. Kabla ya jeraha, Alaba alikuwa amecheza mechi 4 pekee msimu huu, lakini sasa ana matumaini ya kurejea kwa ubora wake na pia kujiunga na timu ya taifa ya Austria ambayo inawania kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza toka mwaka 1998.
Kwingineko, wachezaji wa klabu ya FC Barcelona wamefanya mazoezi ya wazi kwenye uwanja wa Sportif Camp Nou mbele ya mashabiki wao. FC Barcelona imefanya mazoezi yake ya kwanza baada ya takriban miaka 2.5 katika uwanja wao mpya wa Camp Nou baada ya kufanyiwa marekebisho, na hii inakuwa ni mara ya kwanza mpira kuchezwa kwenye uwanja huo toka Mei mwaka 2023 wakati Barca ilipocheza dhidi ya Real Mallorca. Ingawa uwanja bado upo kwenye ukarabati, klabu imepata kibali cha awali cha kucheza mechi, lakini itasubiri kibali cha pili kitakachoruhusu mashabiki 45,000 kabla ya kurudi rasmi. Mashabiki walionyesha furaha kubwa kwa kuona maendeleo ya uwanja huo, wengi wakisema utakuwa uwanja bora zaidi Ulaya. Uongozi wa klabu ulitumia tukio hilo kupima miundombinu kabla ya mechi ya kwanza ambayo huenda ikachezwa mwishoni mwa mwezi Novemba. Katika mazoezi hayo, jambo la kuvutia ni takriban mashabiki 23,000 wa klabu hiyo wamelipia kiingilio kwenda kushuhudia mazoezi ya klabu hiyo. Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari za michezo na burudani. Mindi Joseph yupo tayari kukamilisha ulimwengu wa habari usiku huu. Michezo na burudani imeletwa kwenu na ZIC. Habari za michezo na burudani. Sky TV. Habari, jina langu ni Sarah kutoka ya ZIC. Kazi yangu ni kukuongoza katika kufanya maamuzi sahihi ya kujikinga wewe na mali yako dhidi ya majanga yasiyotarajiwa kwa kupata bima kutoka ZIC. Je, unaifahamu ZIC? ZIC ni shirika la bima lililoanzishwa mwaka 1969 kutoa huduma za bima kwa wananchi, taasisi za umma na binafsi kwa lengo la kulinda uchumi wa watu binafsi na nchi yetu kwa ujumla. Lengo letu ni kuwa kampuni ya bima inayoaminika na wateja na kutambulika kote Afrika Mashariki. Dhamira yetu ni kulinda na kuwawezesha wateja wetu kwa kuwapa huduma bora na za kuaminika. Baada ya utangulizi wangu, je, ungependa kujua kuhusu huduma zetu? ZIC tunatoa huduma za bima za mali na ajali, na kati ya hizi ni bima ya magari, bima ya wizi, bima ya moto, bima ya mizigo. Je, unazijua branchi zetu? Kuhakikisha tunawafikia wateja wetu nchi nzima, tunatoa huduma zetu kupitia ofisi zetu kuu zilizopo mtaa wa Mpirani pamoja na matawi yetu yafuatayo: Amani, Marpubi, Chake Chake, Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kahama, Arusha, Tanga, Mbeya na Mtwara. Unajua ni njia gani tunazotumia kuwapa wateja wetu huduma? Tunatoa huduma kupitia ofisi zetu, kupitia mawakala na madalali wa bima waliosajiliwa na Mamlaka ya Bima Tanzania, kupitia mawakala wa Bank Assurance na pia kupitia mitandao ya simu kupitia Voda Bima na Mix by Yas. Karibu ufurahie huduma zetu kwa masaa 24. Tunakujali. Sky TV. Asante Lai Saidi katika mkusanyiko wa habari za michezo. Mtazamaji, ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku. Habari ya Jumamosi mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Vipindi vya mvua vinatarajiwa kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale yanazunguka Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu,
ukanda wetu wa pwani pamoja na kusini mwa nchi. Na kwa siku ya leo, maeneo yanazunguka ziwa Victoria pamoja na mkoa wa Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa jumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanazunguka ziwa Victoria, mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na kwa upande wa upepo, tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Kwa maeneo ya ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na maeneo ya ziwa Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Mkoa wa Dodoma tunatarajia hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mkoa wa Mwanza tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Mbeya tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka makala hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikutakie mapumziko mema. Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari ya kutwa nzima ya leo, tupate muhtasari wake. Rais Mwinyi amwapisha makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Na kimataifa, Ufaransa yaungana na Marekani na Uingereza kuwataka raia wake kuondoka nchini Mali. Na katika michezo, Simba dimbani usiku huu kuivaa JKT Tanzania mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Sky TV. Kwa taarifa nyingine ya habari, usikose kuungana nasi muda na wakati kama huu hapo kesho. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa ya habari, jina langu ni Mindi Josefu, nikutakie usiku mwema.